but hapa ndio nyumbani. Tumeshangaa sana kuona ile mpango ambayo ilikuwa imepangwa kwamba mzee Nyashae Mashishi na matanga yake yalikuwa katika huu uwanja wa stadium. Lakini leo asubuhi tulipoamka tumeshangaa sana, tumepata wameanza kuhamisha kitu wakielekea TC Town. Ni hasara sana kwa sababu tulikuwa tumejiandaa, watu wa maduka, mahoteli walikuwa wamejiandaa, wamenunua vyakula, maji, soda, ili watu watakapokuja kwa matanga wawe wakikunywa maji ama kukula vyakula vya nyanyani. Tulikuwa tumejiandaa nazo. Lakini ni kushangaa sana, ni aibu sana, ni aibu kubwa sana ambayo tutasamea whoever aliamua matanga iondolewe hapa katika 11th Tower. Tulikuwa tumejiandaa kabisa, watu walikuwa prepared. Sasa tumeshindwa kama tutafuata matanga kwenda Kisii Town ama tutakaa hapa tungojee matanga iwe hapa. It is so shameful for the people of Nyandarua na watu wa area hii. We are really disappointed because we have lost an icon of Kisii, and the funeral was planned to be at Nyandarua Stadium. And now, this morning, we hear that they have made and a separate arrangement to go to Kisii Town. His people were prepared to come and see their icon and give him the last respect. But this is what has happened right now. We will not forgive those people who made this one to be vacated from this place. Kisii Town is a town of every person, but this is the area of Nyachai. His people had the right to view his body here and to do whatever they wanted to do. Maybe we had asked earlier that this stadium has to be upgraded to a standard which will give the icon honor. Maybe that is what they felt, but this is very wrong.